Sema awamu ya kwanza, first thing, ni kuondoa madeni ambayo imeingia kwa hizi makampuni. Tumehesabu madeni yote ya hizi kampuni, tukakuta ni madeni ya bilioni 117. Deni ya hapa kwenu ya Ndoya, ya nini ya hapa Sony, ni bilioni 7,200,000. Niliwaambia hii madeni kama serikali tutayafutilia mbali, kama ni madeni ya benki, kama ni madeni ya taxes, kama ni madeni ya KRA. Nimepitisha katika baraza la mawaziri na vile vile nimepeleka bunge, na mimi nataka niwashukuru wabunge. Wabunge wamenikubalia kama serikali tuvute ama tufutilie mbali madeni yote ya sekta ya kilimo ya miwa. Wiki hii, kwa sababu tulimaliza kama siku 10 iliyopita kule bunge, wiki hii tunapata certificate kutoka bunge ambayo itaruhusu National Treasury kuondoa yale madeni yote. Tunaelewana? Na hiyo madeni imepatikana kwa sababu ya usimamizi ambao sio mzuri katika kampuni zetu. Lazima niwaambie ukweli. Mimi nataka niwaulize. Hawa wakulima wengi walipeleka mazao yao kwa kampuni zetu. Miwa imepelekwa pale na mkulima. Mkulima hajalipwa. Miwa yake ilienda wapi? Miwa yake ilisagwa, si ndio? Miwa yake ilisagwa ikauzwa na hakulipwa. Yule mfanyikazi mwenye anafanya kazi kwa kampuni hajalipwa. Sasa mimi nataka niwaulize. Mkulima amelete miwa, imesagwa, imeuzwa. Mkulima hajalipwa. Mfanyikazi hajalipwa. Mnataka tuendelee na hiyo biashara? Bana. Iendelee namna hiyo. Hiyo haiwezekani. Sasa lazima tuseme ukweli bwana. Sasa alafu mnaniambia ya kwamba tuendelee tu namna hii, tuendelee tu hivyo hivyo. Mnataka tuendelee namna hii? No. Sikizeni bwana. Kwa sababu saa hizi hapa wakulima wanadai shilingi milioni 865. 865 million pesa ya wakulima. Mimi nataka niwaambie wakulima, nitatafuta pesa ya ushuru ya Wakenya na nitakuja kuwalipa hiyo pesa. Na nitalipa kabla ya Disemba. Munipatie mwezi moja na nusu, mwezi mbili. Tunaelewana? Si mnataka hiyo pesa yenu ilipwe? Lakini sasa mimi nataka niwaulize. Hii pesa ambayo mimi naenda kutafuta ya Wakenya wamelipia ushuru, na sio ya kwamba ni wanasimamia hii kampuni. Mnanielewa? Na sio mara ya kwanza sisi kufanya hiyo kazi. Tumekuwa tunakaa